kitu ya mwisho kabla ni kuachilie uende, najua ulikuwa kwenye meeting, nimekutoa faster. Wa Kenya wengine unapataga kwamba sometimes wana hate sana kijana mdogo, success kibao, unawambia nini, wanakusikiliza, na wale ambao wanakupatiaga maneno mitandaoni, unadili nazo vipi? Njumia nini? You know me have a right circle. Yeah, sure. Nikona right circle ni natendanga nao, na mina zaambia tu yani. Mimi kawaida angu, takani kwa champion yote ni discovered kwa kinyana tu. Yeah, true. Ato wakizi, unajua a good product. Yes. Ato wipo fachuki ntu yangu. Kama product ni kizuri hizi kwa fachuki. Ni kweli. Na, hiyo chuki, watakuja wazoe wenyewe. Yeah. Wana hito, watakuja wazoe mba kwa ni trend. Na hivyo ndo inafaa. Ni kweli. Hiyo go piece is chuki. Wakani kini wana do, cause me, mina, mina serve good na, talanta menipatia jo. Yeah, sure. Hizi dia najituma. Nakikisha manziko best, it's a win-win for my fans. Yeah, as long as nime toka studio, nimeweza, nimebamba watu kama 20 pale inje, tuni yao. Okay. Bado. Kabla uende, ulishaanza kudate ama bado umengoja? Kudate? Let me just be honest with the other ones. Currently, niko na mtu, sili wadanganya. Uko na mtu? Najwa ni ma big boy right yeah, now. You know? Na kuali zengine. Ni kama kio suwali ni jibu redu, unachiki? Yeah. Kwa hiyo kuna mtu? Yeah, mazim. Lakini ujamu introduce kwa mtandao ama mali popote, sindio? Najua, social media imeko ikinipatia madem kila week. Sure. Wagino unapiga nao kolabo, unasema ni wako? Wangu wako. Wako yuko? Yeah, the one who inspires me every day, ako. Okay. Yeah. Yeye pia ni msanii? Yeye msanii. Sila vuna mtu kumifani ndo kumispa. Na nijana na kupea. Okay. Bama. Aina noma man. Thank you so much kwa kushika simi yetu. We pigia kazi man. Hai. Happy New Year. Happy New Year to you. Cheers daddy. Be nice bama. Oh. Ndiyo mkurugenzi. Ndo hivu. Pamoja sana. Happy. Ijana mdogo la nufraishaga sana. Trio Mio.